Highways nyinyi mnajua tunaendelea kuongea. Kutoka Rironi, Mau Summit, Eldoret, Malaba na Mombasa, Nairobi. Nyinyi mko tayari kulipa toll? We are all ready to pay the toll, sio? Because at the loan. Loan ya kutoka hapana atakubadia loan ya pesa hiyo. We have agreed that it is better to toll our roads and construct good roads. If it will take me 3 hours kutoka Nairobi na niende Eldoret na nilipe extra 1,000 ama 2,000, we are going to make sure that we do so. Na sitaki ku preempt. I will come back to the public again and I will tell you, because the process is an advanced stage. Mungu akipenda, kabla ya January, February, March next year, tutakuwa tumeanza kujenga barabara hiyo kutoka Nairobi mpaka Eldoret, mpaka Malaba, mpaka Mombasa, mpaka huko Nakuru, kupitia wale wadhamini wanataka kushikana na sisi kuhakikisha hiyo barabara ifanywe mbele. Asanteni sana na Mungu awafariji.